Dongo akahama na mahali alikuwa, alikuwa maishi miaka 11. Pale 44. Okay, uko daraja ya America. Akahama. Papasi alikuwa amekaa miaka 7 Bima Road. Niliona amechukua roli ya kanisa. Pupupupupu na huku. Akahama. Kwa nini? Ni kwa sababu there is a location you can sit down and not progress. Why are not people? Kwa nini hawaendi? Watu wengi wamekataa kwenda kwa sababu bado wamekalia ile hukumu yao ya kitambo. In your level of the spirit level, ni lazima ukubali wewe hauko mahali ulikuwa hata kiroho uanze kuondoka. Ona kiroho no nginya wetekere. Wewe tuli kioho ine kiria wari nigetha ngoro yaku wetekirie guthi. Praise the name of the Lord. If you preach to a stagnant church, a spiritual stagnant church, utakuwa na shida kubwa sana. Ni lazima hata washirika wa mtu wakubali ya kwamba hawako chini ya hukumu tena. Ndio roho zao zianze kuondoka zitembee. Naigua karo, unawikalia thutha sereb mugima. Oi. Kama waera dogoko. Sereb mugima edhutha. Uwo ni kionereria mapema. Nani? Karaha wira gira si horo harwe bo. Ni lazima watu wakubali ni ndile kioho inerege. Kwa sababu adui anataka kutuonyesha ya kwamba tuko chini ya hukumu, akili zetu zikatae kutembea. Roho zetu zikae kutembea. Oh, ndio watu wagothie kugashira ukaririkanio ni Shaitani kaundu ngoroini. O wathie kwambatia wetekio ugore kanyumba ukaririkanio ni Shaitani kaundu. Nigetha ngoro yaku wetekere kumagara no nginyo mionie nie ndire haria ndakoragwo ngoro yakwa iyukio ndungimweru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu roho, roho ndio hufanya mambo yatendeke. Imani inakuwa kwa roho. Furaha inakuwa kwa roho. Kutosheka inakuwa kwa roho. Sasa roho yako ikifungwa, hautafunguliwa mambo ambayo yanafaa kuja mapya na mageni. Bwana Yesu asifiwe sana. No kinyaoni ya roho yako, ni ndio kioho ine ringi. Na nio kienda to hetanie, dirikania mehia makwa matene. Tondu kiria gitumaga mundu ohwo are mo guthiere vwe wengi ni gutura aririkanagio failure cia tene. If you failed yesterday, today you can succeed. Praise the name of Jesus. Jiraga andu atiriri kindu kiria ungiga kinene thiini wa thi gitume uture uthirite ni gukua ngoro na Ngai ni arathimaga andu aria meihuragia. If you fail today, today has one O. Ogere kare kwa today. Rena O emwe. That means today, that is one opportunity. What about tomorrow? Ena O sigana. Ena O idato. That means roshiore. Nukora wana opportunity njigi okira omothe. Urakuwa goro omothe weke atia. Ni upigane kwa sababu kuna mahali unafaa kwenda. If you miss an opportunity today, you cannot miss it tomorrow. Elasio kiwe ihuragie mudu wa Ngai. Mungu ubariki wale watu hujijaza. Ngai ndeta igue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nigetha amenye kuri urathie no nginya we ihurie. Ono ngiararire shukuru. Ihesi atirai kihura kahe kari a week. Kari akona kaga tari karegeru. Niko mudu aruta amathata. We wahurwo ni iria nene. Wadiyako dirina kau. Tono niyowe ni ka week. Even the devil understands a weak faith. Wana Yesu asifuwe sana. Ata shetani anajua imani ambayo nilegevu. Shetani anajua. Na nikiona kakinya kihono kwa ini. Kule yadu Shaitani ya tati inanagirira nao. Ni amenya ka ole anoo Shaitani mwezangu. Ukorakawe mwoyo na niwete kire tokinya ni Shaitani. Ona Shaitani yori yoni ala ikake. Urona ate horo wa mundu uria. Uria yari. Uria Shaitani siya kena ili goma. Yani kinya Shaitani ni ala aguitigira. Kwa sababu anajua wewe uko against ye.
Na anajua imani yako mahali umeiwekelea. Ukishika imani yako uliwekelea hapa kwa sababu ya watoto wako, shetani anaona ikiingiana. Na shetani hapendi wale watu ambao mambo yao huingiana. Shetani anakoordinate na maudu mao maharaganaga. Uko ni ya goro yaku mwathani. Nidiramenya ni ugwikondu. Na Ngai agakuheherera undu ucio ni ukuhanika. Na nginya kirathimo giaku Ngai akanjia gubanga haria uria tubangaga irio ikumbi ria Ngai. Oriri kirathimo kirathie kwiruha Shaitani gutuine gwaku. Warutire ihu wifo. Undu ucio gagutamura. Utosio kakua ni vya doku alifaita ni odo wakira adhimo. Wacha ni kuambia wakati wa baraka ukifika, hakuna dhambi inayoweza kuzuia iliyofanywa kitambo na Mungu akakuondoa kwa hiyo dhambi. Shetani asikukumbushe mahali ulianguka. Dukane tikira mudo ono mwago subject. Ako torie past ine aku. Ako iguitha gia uruna past. O wadhiye kugasera. Lirikana no wadhiye te kwa mugaka. Ukona we mudu muru. Ukona do qualified twagirirwo ni kirathimo. O wathie kugacira hanini. Lirikana uria yekire. Dio wontoke hapo, lazima ukubali. Mimi nilitoka hapo na niko ile level sasa. Na nikiwa ile level, sio shetani hata mtu hata tingiza imani yangu. Praise the name of the Lord. As Christians, we have to agree together that if tulitoka hapa tukafika pale hakuna kukumbushwa. Praise the name of the Lord. We here wakua tene tike hii go ona kemwe ya kirathimo kia umuthi todo gotire mundu tari o kaundu we ga pasti oi no tari pasti yake adomo ngima ne pasti guku ngikimaka kana oguririo ira riao. Adu amwe goku uroguuririo ira riao umuone kitui enjaga na mburi ya hoiti akiingira uguo na thutha na goku niwe woyaga mogwa karira niwewe bwana niwe oete moko akaririkana murango wakwa mugaka makeikurukia mewika uzikubali shetani ya kukumbushe mahali ulitoka. Mahali ulitoka ulitoka. Kwa hivyo unaelekea mahali unafaa kwenda. Na kuanzia leo wana JCM, mahali mnaelekea ni katika utukufu mwingine, ni katika baraka zingine. Mahali mnaelekea ni katika utajiri wenu. Mahali mulitoka hapata wabeba tena. Kuna watu hapa imani yao ni mzuri sana. Na ni ile imani huvuta baraka. They have that capacity of faith. Ile ambayo wakiinua inavuta vitu. Lakini wanakumbushwa mateso na umaskini wa kitambo. Kadirika ni okay uduma. Ukaigwa we mugothe. Eh? Ukaigwa we mugothe. Eh? Aretwa hali ya kanitha. Uri arainira mwathani. Ni wa neema Yesu. Ni wa neema kubwa. Na atiganirie murume murume anyu amacohi na guku. Joyce ya mudhuru waku ati handu iro kanena attachment ya kirathimo giaku. Kuna wali, kuna hakuna hakuna. Tire. Ati uthiete uguo town. Wathie kugacira. Ugacemania na mathaini ru wakuria wahikite. Agagucokia thi ukemena ukeira. Wacha nikwambie kuanzia leo ndio baraka ikuvute. Na wewe uvute baraka. Anza kukubali ulitoka mahali ulikuwa. Wewe tuli hali yawakoragwo. Wewe ndo lika mudu wa uguo riwe. Hari ya wikarira wetikio ini, wewe ndo lika mudu wa uguo. Anza kukubali hapa nilitoka. Na mimi hapata wai nivuta nyuma. Damu ruori. Damu ruomo tugati. Ndo nile Facebook yaka nita muno huwa ini. Wana asiwe sana. Hii, mamu amurana, ni ate te agamuka akaki. Ni are ate muka. Ute mudu. Na mwito wakwari iroka niraha oe neke tuwara nirie leo nye vye devikire dole hadothi tejika leto yoguo gaigwaro hoa jira gabake udu
Kaiwa thaini kioro kina mwaki wa roho kiajira. Rehujie. Mungu anasema. Saitani agoka. Ateyanire. Adwayo there. Tigadete kirire haria ndare ti hondire. Adwayo the magira thikiriria ki. Adwayo the magira igua ki. Ikombere ya ngai ringe umire ku. Usikubali kufungwa na jana. Inuka, ujiinue, ujiokote, ujitembeze. Inuka, ujiokote, ujitembeze. Ona saitani ni athuri andu mahana aguruki. Rimwe tiga wikaraga ta wicaba maida mothe. Tigia ka 1%. Gaku makagia saitani. Saitani akarora kama giki mundu gukiringa gitikahunjia giki. Ndikiririkanagia maundu makio matene. Saitani akona woya mike. Akona waka kanitha. Akona waka ikumbire ya ngai. Saitani ginya ageta aika wenzake akuria gwake kwa saitani kama taikara ihare. Ira ni goma taithu. Kira ni kiguruki. Sometimes don't be pressed down by what happened when you never knew God. Wakati ulianza kujua Mungu, wakati ulianza kumtafuta, alikupea mwanzo mpya. Je, utidoki kimakamaka hiyo? Digwetekera uduka dukago. Digwetekera uikaranga naguya. Digwetekera kumakamaka hiyo. Mutiyo hiru. Bas ne muri guya. Ruina wone murutani utari. When your life is changed, you become a candidate of God's grace to achieve anything that you can see with your eyes. Maisha yako ikibadilishwa, wewe unakuwa candidate wa kupata chochote unachoona na macho yako. Gutire kindu utangegia thino wina ngai ha. Gutire handu utangethie thini wa thi wina ngai ha. Gutire borori utangegweterera riria ngai enawe haha. Ririkanagia maundu maria mari mana hau ukamerarie riria ndakwehereire ndoyanire na ngai na ninjoe niwe uthiaga mwenani. Bwana Yesu asiwe sana. Hebu vunua katika kitabu cha Isaia. Kama weha, senior bachelor. Fungua kitabu chako katika kitabu cha Isaia 6. Isaia 6 tutasoma 7 na 8. Isaia 6. Sasa unajua watu wengine hawana Biblia, wanangoja iwekwe pale. Na walijua vizuri wameoga. Waende wapi? Na wanajua ukienda shamba wewe unabebaga nini? Lakini wakikuja kanisa, ona kulia duku kutuika na mali Biblia. Na zile Biblia ziko huko Njoroge, ziko ofisi ya TV. Ziletwe Sunday zipeanwe. Wale hawana Biblia. Kuna Biblia ziko huko kwa ofisi ya TV. Ziletwe. Njoroge kuna vitabu nilikuambia ulete. Ziko wapi? Njoroge ya mafuku. Yuni kiureka hau. Tuko na vitabu kama 4000 tulipewa. Tupatie watoto wale wako shule hizi ndogo. Na hizo vitabu zote zimejaa huko. Na Njoroge nikamwambia vizuri na nikaacha nimempanga vizuri. Njoroge, mafuku masio mothe woe otware kanithaini gama heana sa. Ndio mothe asiyini mugenuka na siana na mafuku. Njoroge haya. Tondu wedi wake na muoroto. Nezi anasiae wa mama take. Praise the name of the Lord. Isaiah 6 mstari wa 7 na 8. And he touched my mouth and said, behold, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for.
Nake akehutia miromo na rio. Nake Ngai akehutia miromo na ikara ihiu. Akinjera atiri. Akinjera atiriri. Tondu ikara riri ni ria kuhutia miromo ri. Tondu ikara riri ni ria kuhutia miromo ri. Mahitia maku ni mathengio. Mahitia maku ni dathengia. Na ni wohero mehia maku. Na we uri muohere mehia maku. Praise the name of the Lord. Oriria wacemanirie na Kristo. Akehutia miromo yaku no horo ria mwega. Akehutia ngoro yaku no horo ria withayo. Akeyoria ngoro yaku gikeno kirio takoragwo nakio. Hindiyo noguo weheirwo mehia maku. Na hindiyo noguo maisha maku macenjiri. Praise the name of the Lord. Agicoka ukia ndakauga atia. Gicoka ngiguo mwathani aiga atiri. Gicoka ngiguo mwathani riu ti Ben. Ti baba wanyu. Ti MC wanyu. Gicoka ngiguo mwathani anjira atiri. No gutuma. Na no oguthie handu haitu. No kwenda guthie. No gutuma. No guthie ithenya-ini riaku. Ithe ti wabatie guthie. Na nie ngiuga atia. Na nie ngicokia atiri. Na nie ngicokia ciugo ici. Dehaha. Dehaha. Doma. Doma ni nguthi. That's a very powerful scripture. Gina. Geiwa dorio atiriri. Hindiyo ndamenyithio ria ndekwo ri. Tondu ria ndacemanirie na Ngai ni kuhutia hutirie. Na Isaia ri arahutio na ikara ri hiu nigetha ahiu he kanua. Nigetha kanua kagagokire. Akiuria atiriri, Ngai tondu ni wahutia na ikara ihiu miromo ri, urenda njike atia. Akiuga ndagwika uguo nigetha merage mehia mao ni moheirwo. Kuririkanio mehia mao. Agicoka akiuga mugambo uga atiriri, no guthie. Ucio wacinirwo na ikara ri. Akiuga atiriri, ndi haha, nduma. Icio nicio ciugo iria Mwathani aroria umuthi. Wele, nitaku ige ili otoga. Wele, niku ige ili okima mwega wa mwere. Wele, niku ige ili sianaju ge igago taithia. Mwathani akoria kiuria, no guthie. Aigwa namukirite. Handu uge ndi haha, nduma indo ini icio. Ndi haha, nduma ugima-ini mwega wa mwere. Ndi haha, nduma mbeca-ini ciakwa mukirite o. Na mundu ugiagia mbeca ukamburuka guku. Nginya hau kanitha araigwo. Araigwo tondu niamuheire limousine agire mwari. Riu mahitia makiruhi niki gukorwo na limousine. Ithe ti guthie athire. Indo-ini ciake. Andu amwe ni marekereirio gwa guthie. No matirenda guthie. Tondu ni makinyire handu ha kuiganira. Pastor John arangenirie muno uyu. Uyu. Tondu korwo he town JCM ibati kwamba kurandi ni Naikuru. Na no nginya tuhingure kanitha Naikuru. Twathire Naikuru. Aya nginya manjiraga rundu kahingure dirisha ringi pastor. Tondu omundu othe arauga turehere ki? Bonigithe ndwari ho. Twerirwo atia? Twerirwo turehere ikanitha iyo tutithiaga guku. Ngimera mutigie the mwe guku mugithie. Ehi. Turende ya roho sio. Wewe ungeka hata gite tio tware. Ona tware na hamoyo. Hamo tware ilu watia. Ginya hamo akeje ila nitatebea JCM. Nione kama naeza shika hii mafuta. Ndio na kenoa lagi kura. Na mugabo wakeri wagi kura. Weno uende kwa thekio ni kaka comedian. Itia siya jie mwerekera. Oyo wake kehujia muno. Wanaisu asifuwe sana. Toro hati roge mareda. Nibia da desi da giyo guo. Na agithi ni kamunu. Pastor John ya keje hati riri. Ju reverend watu wana kutaka na kuru. Si unitume huko ndatafuta watu. Oye. Darajira niye gamu wethere adu. Pastor John ya jiri ya mini tume huko ndajitafutia watu. Ni mudu reti ya wetuma. Ni mudu raria ni dreda gozi. Ni wangapi hapa wamekataa kwenda mahali wanafaa kuwa. Mungu hana shida na baraka zako. Mungu hana shida na afya yako.
Mungu hana shida na boma yako. Wewe ndio shida. Todo heo duradirikanio. Uradirikanio wega. Nidagwe kira ikara ya mwaki. Oguo nekuga mehia makuri. Nidamari gane iluo. No ado ige matu wako tuwaro ido inesiao. Nio maradirikania gai wehia wao. Mudanya olea gai yafati woko radhima. Ona niko igatora igatorumu. Nuradirikania gai mehia make. Etu uradirikania gai. Mudanya olea mufati woko shamania na gai kororia oleorumu. Ginyane kukiri yorokirio. Customer. Masaa ya kuosha masuka imefika. Okoro nduwe herire mehia ine. Ehera ginya thaa isi na dukana ririkane haria woimbire. Okoro nduwe herire kuthie kwa ndwago. Ehera ginya thaa isi. Tiga kuonaga ta mena solution ya maudu marema fati kuhanika maizaini maku. Gayena fatana wako turathima. None turamuri rikania kuri aturutire. Gayagetha uguo na maitho. Nenda kurathima na kiumia giki. Gayagetha uguo kurathima nari neneri. Arutire kireba na hitha. Gayareda mundu akurathima muthenya ucio na kenene e kuria na ikuru kirafu. No ha. Bakas. Gayago kakari gwatire uyu wa Bakas ri I come Bakas e na ikuru damu ne bia Bakas de guthi mubatha gayena patana gututuma arori atiriri no guthi kuria indo ciake iri no guthi kuria ogima wake wa mwiri uri no guthi kuria kirathimo yake kiri ando hando aku ande ha ndoma makirete ome hiaini makirete ogo me hiaini. Tondu menya kira kigiragia Ngai arehere mundu kirathimo no waganu. Maandiko mauga kirathimo kia mundu mwaganu Ngai agikagia haraya. Kia mundu ria muthingu Ngai agakirehare. Ngai aceria maitho ogu. Arenda gukunengera mutoka ibu. Eh? No Ngai aroro ogu ibu nake kanyumba ehingira gikarura muratina. Ngai arenda gukurathima mutumia. No Ngai agiuka gukurathima oguo arakora wikaritie atumia thatethi mugicorera mucio angani uri ukuharuruka na umenye Ngai ndaingiraga ndundu ini andu ehia Ngai ndakaingira ndundu ini andu ehia ona mangigaikara thi gukubangira ukamenya Ngai ti wa ngwatanirwo iyo Ngai aratwetha nigetha tuigirwo makara iromo tumagare tuthie kuria turenda guthie Ngai agiuka ukungite mehia ini u. Ukugeta mehia ini atia. Werigi. Naraku ilate liri. Lili ya daku igiri karari ya muake kanuari. Dedaga ukulirikani ya wehia waku. Nedao uligane ilo. Angikoro kai ni aligane ilo ni wehia li. We oramulirikani ya wehia waku. Wana Yesu asifuwe sana. We oramulirikani ya wehia waku. Wana Yesu asifuwe sana. Wana ke mudhuli wa kanitha. Aruga mete kemestini yo. Ore sira ni dawa renda. No ne gutukanirwo uri egwetia muiritu umibira. Na ni oika ni no akanithereko. Aso kae kama mystic. Kemesti ile aigiro. Akora praise and worship wa JCM. Au ne ho utukanirwo kagura GV. Negera jifi. Ndiyo tuende mahali baraka zetu zimewekwa. Kama Mungu alisahau na dhambi zetu, hata sisi tuache kumkumbusha dhambi zetu. Praise the name of the Lord. Gaini yaku wahiri. Onadari na issue na we. Onadari. Hana issue na we. No mudhenjo ori aroka goshe mania na we. Nigetha gutume haria endaga nigetha kuigirire haria endaga maundu maria Ngai agukoraga theini wamo Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa naambia watu ukweli kwa sababu huu ukweli ndio utaweka watu huru. Mimi siwezi kukudanganya nikufurahishe na niye ndiamwetire guko atitoneka kanisa la watu wote tuikare hatu sokanelerie mehia tukungwire.
Ona arya marokire guko maigwa ni kanisa ra watu wote. Tuetanaga andu moke guko macenjie. Bwana Yesu asifiwe sana. En tukikuita hapa, deria ginya refi moke. Gitumi kia kia tumire jiria refi moke, nigetha ndimarute kirabu. Tondu ruga ici ri, amwe arya me guko mangire kirabu. No ru me haha, maigwa horo wa Ngai. Mathie na mbere na kunenehia faith yao, because the Bible says faith comes by hearing and hearing the word of. Oka ka guko kaigua ukaigua horo uyu thiko ithatu kana the sam atene sam uyu wikira kanitha gugatuka uyu ah mure jamu kanitha na muru mwega uyu praise the name of the Lord. Watu wanaketi wanasikiza Mungu. Hatukuja hapa so that we amplify our sins. We came here so that we can come together in one conclusion of loving God. Tulikuja hapa ili tupende Mungu. Tusikize Mungu. Tuombeane vile tunaombeana. We came here for a fellowship of hope. Praise the name of the Lord. Wacha kenakata giona Saiki Junior guku. Uria Saiki uria. Ora no inete mama wa kambonia nini mateso rugame luno nocio katigetie thiko cigana je dread katigetie ha goko matio kete nacio ni mwesi ajaja cio hagirwa ha tamoni ora dread cia kuo hagira ha ha jaja oyo tangirete itu dread ciake o hagira ha okiria kinjira mimi bire nasikia ukihubiri nimeamua kubadilika. Riwu uyu haria jaja aracenjeirie ni ho jaja aroneire wira tha ici niwe official bodyguard wa deputy governor wa Nairobi. Oyu haria cenjeirie jaja turaguku ma launching ni ma aini arugamite yo akaino gatari kindu haria cenjeirie hau ni ho ma haria jaja aracenjeirie naya makinjira makinjira jaja ni aracenjia riu thiku cina jetie wikira nginya thuti. This is now the fruits of JCM. This is now the gospel of JCM. Ijiri irone kana maitho. Bwana Yesu asifiwe sana. Taruka ile tukatura ile ile shukuru ni gokire kana ga soso uria kako wapi kale ka ule soso wa gatundu kuja riu mwana oyo ri mureciria ahana uri arari. Oyo areheiro ginya form 4 ri. Oyo. Eh soso wa. Soso oyo. No ni rekanya muthi muini ka duanire. Ati mroni. Kaire tu ga kari. Kara umiraga shukuru, karora soso wao, thakaga future. Ni muthi ni rari kindu. On Sunday, murareheire mwana oyo. Ginya form 4. Ate kuri osi gini mwalimu. Wira wake no kuroka thukuru. This is now the gospel of hope. Twacokanirira ha twekage undu ucio. Riu uyu tutiathomitheria mudurume fulani muka. Riu ti muka mudu in the near future. No akora githuri hau gikiata. You know my wife is a doctor. Doctor wathomithiri. Riwe kimuhe fulani gikarita handuguo mukane arathomithi. Praise the name of the Lord. Why? Tondu riria umire haria wari watwarirwo kundu kungiri mwathani. Gitumi kia mucemania na Ngai ni ariganirwo ni wihia waku akwandikire undu ngimweru. Ndahoya Ngai umuthi akwandikire gatathi kangikeru. Akwandikire karatathi kangikeru. Kari akara tumaga mutikaiguane. Aroga thari omothe, aroga futo omothe, mwanjani afresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajani ina Ngai afresh. Dahoya Ngai omothe akwe. Let me tell you. Never dwell where shame attracted you. Usikae mahali aibu inakuita hivi. Todo saitani wega wake endaga uconoke nigetha byakumio ore mwenaga Ngai endaga murathime nigetha gakumio onake saitani endaga muconoke akumio
kana mutiramenya ngai saithani aretha ugoci na ngai ni aretha ndugatuike tool ya kugucanirio twaitua ria kurungiriria mithiere yaku wale wazee wako hii kanisa na wanalewa enda ukiondoka tondu gukinywa ginya wikaguka duoya mukondo ngimweru enda ukiondoka ona ngienda guka guku kanitha itu ri umite town ri nigetha ukinye guku ri uthia umite fara yanja ite dumagira fara yanja nigetha uke guku ona maisha ri ajia kumira fara yake fara yogerete na nirona ino fara madidu araga wega athi umite fara yanja na fara yanja ni guku igira guku athi umite fara yanja na ni ugekora destination ine yaku praise the name of the Lord. Si Mungu siku hizi anabariki watu. Akona shida na baraka za watu. Aikone guko ni windows tire. Aya windows, aya matigiro ni athuri yao na matioe magasemania na ori, ona matioe kana makamona. Toro ni mwihoko tuheago wa guthima tuine. Naya windows ni maretekia Ngai na ngamarathimira mitoka. Niki Ngai atangiheana. Aikone windows hizi si akwa ndathimira mitoka haria. Oyo tutari kuhingura nyumba yake gorofa oyo na ni windu rugama wonu andu matigazia windu ni athini tunatumia arama kona athuri methina muno wa kuhuthia aya makwireiru na kuhehanirira mona aya makiingira mona kada gitari vero ore wekirite miwani feature bwana yako aidio muthuri rahithwa iga na ndegenye oyo ri tutari kumuhingurira gorofa yake na ni windu na ni dagitari kai kai na thina na kurathima andu. No matter your background, no matter where you come from, gayeta yare kurathima andu ake na tondu gayeta yare kurathima andu ake ri ndu ikarega cira kari arenda ndu ikarega cira kari a okoro aretia uthingu ugie ndugie okoro aretia wendani ugie ndwendane rutie kumena andu ovyo ovyo na matikuhitirie utinde ugitira ni ndi munanga igwa gutahika arabu Iwata hika arabu. No agi tahika ya he. Atini anadhi murimo. Sio musaka wa kedi gira gani. Turago uginya kanu wane kaha niri yo. Nanue kwa karurago osio muri gaini ya kanu. Iwata menye mikirani tina kanyoni. Kudhae bau. Kama Mungu anaitisha upendo. Penda watu. Everybody na mokyo ate sio pastor sio arahujia korea na de muonaga ate taru he na ngeira rekerire bisa twi gwa spotika faulo wa security mena guo cia jesi marajira turuga me hau tuhuro bisa ni ndirakiruga mate ya tone bisa ya kate ya ya hoyo daruga mari reke na ni ndirekira Facebook ndiona andu maja kunyandikira ati pastor sasa usianze kwenda jia hiyo. Pride comes before a fall. Leu vaoro na newera maheto ni spotikari. Leu damo na igoko na jete tuajure. Digesirio de na bodyguard. Leu na ne digesirie. Ne dekua aigiri. Todo jaja ne trained. Vaoro ne trained. Na niagani goreku. Igedhie na ohadore. Ne hetetie. Ate de na bodyguard. Na niagwirana. Na niagwirana. Gehu jia guwani ya dikwana kutengera gio. Ora nyona ngari ya pastor gitengerio ni ri na moko ni guhingura ya murango eine leu ri taugo ri aya ni akanitho yitigo riu aya ri ingira monire njure atondo na vaur na ni security ndiracoka riu ndirakirwo hinya ni mutungatiri ungirahurira hwaini aranjira ona korwo bodyguard icio ni ciaku seraga nacio ona Jesu ni aseria na Petro agitema mundu gutu. Ugo dukanaga mundu ungikagiko hakwena Bwana Yesu asibwe sana tigai kugia andu aria ngi wacha watu wakae na amani thaici ni kuri nginya shaitani ngi si andu sio ile Facebook wira wacio ni kuohia andu ugikiraga posti uka ugikiraga undu karia kangi uka they are negative commenters mayoire ku metereire ona gwikira wi gwaku hauja wikarire gatiu na gititi mundu ati ni araturwo ukona hehe kiburi itapeleka watu wapi
Taru Frank arareta gwika ohiki etiguo. Na githe matikahuro bica ana muka. Et andu metereire oguo. Ugikira gabica. We are on ile yosio. Sasa unashidwa shida ya watu ni gani? Maisha ni yako. Wewe ni wewe. Kinya mutwaranite na mukaguo, kazusan. We no tagitwe, ugatagite kima uru serious. Kinya mutwaranite na mukaguo, na ni waku. Ti wao. Kinya mutwaranite na mukaguo, na ni kahora. Unyitite wagoko. Tondu o matinyitaguo. Tondu o matitwaranaguo nao. Ona magitwarana murume ni thabari ri agicagi. A mutumia anyume thutha. Yoko hiyo hawe. Todo wa mati nyitago. Na manyitu wa woko. Manyitago wa supermarket itu. Na mati nyitago wa nekwedo. Manyitago wa matikeo era ido. Atu wa kothi kendo kia gridhano. Aka igwari tu wa muso. Kia sube ino wa ngobe. Todo wa mati le munyaka ine wa kure. Marako menanyo do wa munyaka waku. Leke gwele. Gaide korora kana ni mareda kana matireda. Gaide korora kana ni mego sabia kana matigo sabia. Ida ria kinya ria go konegera kedo. Ego konegera maragia we nakio. Mugu wata angalia kama wanafurai ama wanafurai. Na waja ni kuapie kwa hii dunia ukitaka vizuri. Kuwa mtu wa roho safi. Ukiona watu wamebarikiwa inua mkono sema asante. Ukiona mwingine ameperekwa level nyingine ambia Mungu asante. Ninyi nda kuona ndo magithire bweki. Nikiondetwa ni ashirika akahingura nyumba ndiratengera ta kurahia. Wana Yesu asiwe sana. Ashirika kwa maji jeroga kinjira uma nja ukarathi me ngari. Uracia jiguaga ati angithiu. To nimenya ngai ndangehe muthini uguo be ngari. Ngari ihetwo mundu ngai aratugeria. Gaya gitu kula adhimadu. Amaruta gathena ini. Akama nekedu. Kila mesi lagia mati igigia. Negedha agosu. Gaya roko he kila mesi lagia dugigia. Negedha gaya jie kogosu. Ke uona ga nekeri to dugigia. Gaya roko he. Negedha na weo mutee. Ale mwesi lagia dugi wana kansa. Gaya roko honia kansa. Negedha otore o muedete. Gaya roko niedete aani. Nede mutumete. No kiulia kihaha. No gothi katigu kama utathama muhari ucio ngai ni akirite kiuria hau akirite kiuria kiega muno ngai akoria atiriri na nie ngeigwa mbogaboka ehe ngigicoka ngeigwa mwathani oiga atiri mwathani ni we uroiga ehe no gutuma no gutuma na no gothi handu haitu naigwa ni kurorio hena kiuria hau yaria hena nyumba ndirenda kuheana. No gotoma ukirete ogo mehia ini. Ndwenda kugio ona ndwenda gospel ya gukanio. We ureda gospel ya kwirwa utaenda ngambo. Ukifika ngambo utakuwa rais wa huko na we watu Kenya. Mureda kehujio kiu. Hamtaki injili ya kukanywa dhambi. Hamtaki injili ya kuambiwa mtoka katika matope ya dhambi. Munataka injili hile inawapapasa. Tiko huku. Hapa ni ukweli. Hapa uambiwe ukweli na uambiwe huruma unaleta baraka. Woko kumu ilama na akamu ilamu igire ikobili ya gai. Negeza widu wa ya maga ilamu tuwa utone gai wadha nete niye karadhimo. Madiko mawa igai hiyo nyoba ine ya gai. Negeza atumia adikwa siyana siyadikwa na heto kiavara. Makona kedu ya gai. Ya korea. Hili ya mweko huo ni kwa muradhima huo. Nikiona na Jeff akirugamio ha uyu. Uyu wendagia bia. Na Jeff gutige kinya Friday atare arehe irio kuri. Si anajua siri. Na weri wina metu forte dilo. Nitoka ruga yothe ruci. Na hideo wina metu forte kuri muthini urararira. No rio haha oete moko ta hinga na ritho itheru ta nduthi. Yesu nda hoya kula himone we ginyoka ngatheria ndingiuma ha na gayare do gayare ogayare do metue we nayo akiatia ouwo kirathimo gitiri bara nyingi ginyonga thagie
ukinyagire ngai kuguru ndingi uma na gayare ndo wiki undu muhuthu mundu ucio murigainie nyumba ri umwaragirie tondu mwaragirie uroka kongatheria ngai haha wikare atia na gayare ndo wiki undu mwetu ucokere muthuri waku na wendo tondu uyu mwi nyumba no atuiria hana takwirirwo Kaya ada doa gue tu, nari aku kokir nama idori. Kaya no, kita takume, gitu mija, oh kohinjer kaki nyamir. Naga yara doa sokere mudur juga aku nawe do. Siapa dia mau yang katenne? Oh sokero, my wife, nego tesete mono, neto sirete mono nyoben. I want you to forgive me. Kumo omothe negocenjia. Nigwenda ciana citu. Na kumo omothe wandekera unjikare ikuhita muthuri waku. Dekera my wife. Oh what? Yeah? Na kurekera. We be serious jari ati. Nike ketu be serious. Gayarendo ogwo tamaga. Pastor Martin. Gayarendo ogwo tu. Eh? Tikwiragwo ni mutumia riu mari ithe wa George ma aki tutiraigwa twi safe gukaga o muthenya tha 10 na ringi ona ukaga guka thi ku ta igiri na nituramenya nduri nja ya bururi uthiete uri oguku ithe wa George ko ta ngitikira magucenjia dikwedana ye ndi mudrume dikwiro ni mundu maisha makora guikara ngai arathiete gukuhe kirori ri handu ha gukuhe ri ukaguthwo ni kingi Tamaka kanitha durafatara healing inene healing ya kanitha ni andu gucokela umundu ria makoragwo nagu muthuri guka enyihitie hemuka ni nyina amase ni dirakenio ni ugo turaika tamaka nyina amase ko ta ngitikira tu kuhe gitio ta mutumi we ni ohete we ni oheraga we otorwa ohoria ohora wa itio ha ugari teherera ndikwana itio Na nigetha mundu uyu aigirirwo haria ngai arenda. Ngai arenda o we nyihio thiinie wake. Nawe utidaha wiciragia ngai akumenete ni undu wa kiundu kinene. Na ngai murahitanirio kaundu kidogo sana. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako ndio utumwe. Lazima ubadilike. Kaya ledo kaudu kahudhu muno Sara. Taru inyue mwge akura adhi mwoniki Sara. Wena mika mwge akura adhi mwoniki. Lili ya wakile kani dhoki ona nikuwega. Wadhilo kire he mudhuli waku. Inyole mwikaraga. Weo mwge akura adhi mwoniki. Na aveni ona oge wakuta mutumia. Rora hale ya gaya lakuroria. Mudhomete kani dheno meri radhi etanoli. Lune uhiki ulekiruo. Na miakewe kiyoza mwana hena koudu. Reka kiruo hiki. Fugueni macho. Vitu zingine zifanyike zionekane. Oyo arathi ararehe murume. Murume arugamira haha akiuga athia kanitha. Ni ndirathi ya kanitha. No kuma riria ndonire uria mwoko tho ni witu. Wendo ucio randuta irima. Na kero ndu akurutwo irima ri. Rora uria areka. Arathi ekenganga inireu mweri ukite kuonia thi mukanu. Ikoro atuire irima. Ona weita matingimenya amukanu. Kwi muthuri wathire na muka kirabu. Tondu andu matiwe muka. Makinya kou na muthuri ucio ni erite muka nathi ya kirabu kiu. Weita okire amugeithitie. Jimu taska kama kawaida. Muka kirigo yo kawe kaina. Yenda jeri doka guku. Hey, ugia kihetuka sasa Jimu. Nikuletee maji ndimu yenye unakunywaga. Ai boka gara we oyo akane okago kuni oikaine akiaje akomunegenia eh ujirie kurehe gukwatene surprise na ukujeta dukago ku riu ine uragejio ni kila mundu makinegara ni muthuri akiruga mawita yuka akiuria jimu jimu muthi ina kiguruki eh tonyo kana mangi
Rehu omothe kuonaka oka. Rehu ni ondu wa Sara kuonia muthuri wake njira aroka kwanikwo kigongonaini ati this is my wife. Reke ngwire, when you respect God, when you respect his ways, things shall be permanent in your life. Apana kizungu mingi. Ni watu waingie kwa lane ya baraka za Mungu. Kama baraka ziko hapa hautaziokota pale. Ni andu magerega sirainne kalia Ngai arenda. Akisema JCM onyesheni dunia upendo, fanyeni hivyo tubarikiwe. Eh? Tarudi onye mtumio rokile hapo. Children's home yodereiro ni wa mjei, wa mjei yako. Wa mjei kalita. Wa mjei yuko wapi? Eh? Euria. Arutanga wira kwa Adama. Wa mjei ni sister Adama. Ni wa jeri. Ara gira kwira mudu nginiki. Ajerire tondu ni oye ngoro yakwa ihana uguo. Akinjira Reverend hena children's home. Mahotete tamaka children's home si anaikira rathi koithatu na he kwena twana nginya twakuonga mutumio ucio wa mjei akinjirira tonda muririe haria athire thoko ya ruai akiheo marenge meru athire akimacamuki akimekira gacumbi akibredira twana turia tunini si anaicho ingicikarite o ciroreirio na hindi o ruai ri kuihuire andu atia. Kuina makanitha maigana. Siana isio. Hali asira ararira. Thutha ni kanitha. Wakagi ya maspika tamaya. No kainani muaminifu. Wana mudheri. If a church cannot change the society, it should not be there. Kama JCM haitaguza maisha ya watu, sifai hata kuwa hapa. Children's homes ya na ilalala. Tajira kumaru wa higo kaja ICM li. Ena kanitha sigana. Asi ya children's home li. Ni marikani dhele ya madhia. No siya nasi ya children's home. Ni ilalala. Gira wa mjei mere moke. Gituma kogi. Kogi ya gitia gitura boso ikunia. Gikoba. Dungwa gitumana. Tukirehero musera ikunia. Guwashia likule tura heto anatu jaketisi ya heo. Turama ya mikodoro. Ate siya naisio. Ginya tole ya tonini. Mutumio siya nyonagi ya bisha. Aso kane hili ya makonia. Akariki ya huru baro ini. Akariki ya tonatu ya tonini. Tuwele. Tukomage hali. Na mutumio siyo hali ikalite. He nado. Matida kani la. Yeso. Yeso. Olimu. Hali ya ikara. He na kani la. No children's home. Diko isio. Ule siya diko ita tonini ini we. Aiko we nuajiri ya koho utari. Na nuari ya okiuma kwa kuri. Tajira thiko ithatu mutumio cio agioka hari ngimwira wethe ngari Friday ayoka na ngari hari tukimuihuriria irio na tukimuhebia Bwana Yesu asifue sana nio na yako hujia ri jekage oguo ri ithe ndire sawa edikirite muhunjio ratinda hau na mike athiete o kanitha na githungu. The Bible says that when the Lord will come, every knee shall bow, every tongue shall call. Githongo kiawana do ari na gikono ta ithia ndu. For the Bible says, respect your prophet. Prophet yana di ari na gikoyu na da ithia ndu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muthuri toyu ri na ni mwe condition yake na ciana iria koragwa nacio muthuri uyu ri ha horoka ko muhunjeri na githongo mweke atia. I say, my brother, let me tell you, I know. I know your situation. By the law, the Bible says. Damota ivyanaki. Udhuriyo nani mwezi ya nasi ya ke. Igeri ikona kwa wheelchair ini. Dati da na kezo kukia wa anari. Dekete lero ayo. Dimwela na kekoyo. Jesu nera iguande ratha. Oso kio kera ikobele ya kayo. Heo metuye igana. Period. Dani na vena wake. Todhiye mwanozi yoke, watu waja kizungu na haizaidi. Agikoro siyana siyadigwa. Siyana siyakoro kwa tuofara. No ilarire dhikuidhatu. Hawena makanitha. Wana Yesu asibia sana. Telo siyo mwuriga inye. Tueka mudu. Otuwa mudu. Wana Yesu asibia sana. Tidide haha. Gimwira. Fire! Fire!
ruge ki divaya bye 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 mighty eyo ndenge gutaithia kuhonoka gutikaruta ngoku fridge ati uthie hara eta wate hara ruga go ngoku town ta go san ki yeah san bor I thought we mohono kuna nero umete kwe higa. Shikuwa rari kuhuli ya prayer center. Mena Susan marari kuhuli ya heaven's gate. Atiru toro marari kuhu. Mwe siriye odosyo mwere kire. No urute goko Sanford. Temuthi hali aja maji kwe kaa goko. By fire, by mighty. I command you. Spicy, spicy, spicy. Come to this hand by fire. Okahoro. Okahoro nene mukawa. Hakuna. Hakuna. Okinyari yoga taburo kia guwako kwe nabia omane. Neguwa hoko hero goko kari. Tini hono kete dirile gai. By fire, by mighty. Dirona goko medha iguru. Maeni. Kwe maudu. No ginya mekike. Nigera tusejie maisha makairetu karia. No ginya togera taburo kirie guoko. Torute besa. Tomorele sukuru. That means newe tekio wao. Waluta. Wera. Wana Yesu asifiwe sana. Hilo si ukibadilisha maisha. Kwa kunyosha mkono. Mwere kuombea mtu. Hakuwezi weka chakula. Kwa nyumba yake. Atenie pastor ma de mohotu ciana ciako itirie gya kuria father in the name of Jesus so thereria mutumio yo ndane na irio riga kiama riga kiama akore mutubero kabagara haiwezekani hiyo haiwezekani kuna vitu haziombei zinafanywa Tiru niye gada mungu nire gari, gamuadekira mungu kadigo kwa dhuri ya leo the mebia haria, mofam, gamuadekira hau, Reverend Ben, JCM, is inviting you to, in support of his ministerio. No wewe dayaku, gera Julius na hema kuta. Ate mwadha ni, shodhiri ya mutumiyoyo. Urai huno kuhe wake gai, wenu wako menya kanarafa, tara agzio. Kana rafa tarapurado mwadhani. Weta gari. Ekura kwa kwa joroge. Ni hothi kwe joroge. Mwere gari yere ya. Taru hithi mwurake da na gari jero. Gaini ya hithi mwurake. Gaini ya mwere. Te ya imaguta maya. Gari iso edara di maha uja. Purado yo jero ni ya mwurake. Uyu. Uyu. Ala jere ya huko da giuma. Uyu. Ni mwere mwurake ya yoka huko. Ekira matisha ti makabuni yake. Riu tarai muthuri uci. Makurathi magari yake hari. Gari yo ti kumuhoera ndiramuhoeire. Iragurirwo ni aya maragira mumba. Maragurire kumubatha. Marathi kugura gari. He maudu matagaturirio maru. He maudu Isaya no ginya mekwo. Ti Isaya mundu akakwire hau mwina kioneki. Ati deda koina na todo muria ini ndeithia i tuturia maruto hoye ni mu mutware studio kwa joro gaya ke atya ori otange hika by mighty by fire te kumo muthi ori nda igwa mwiri wakwa I am now married by fire by mighty mama kapoas itara konyitithania ha gutire kuhika by fire by na gutire undu kaga mwene No ginyodo kona mwene. Ona twero ihuria Maria riari. Retiari ndia Yusufu ni twero ni riau. Gutiro rutari. Nikio ginya made ko matheririe ihu ni riau. Makiwa ni riaro ho. Gutiro rutari mwene. Mutikiwa te Jesu dari mwene. Ona ria nyina ni twero ruo. Gutiri undu tari mwene. Ugwo maundu mamwe. No ginya mekike. Wacheni tuhubiri injili ya kutenda. Praise the name of the Lord.
Nie tiga kuduria mahoyaini. Ti mwathani ona dahoera mucie. Daho ya kanitha wa Pastor Ben wi huri andu. Ndwambe uke we uko wi party andu ria maroka wigatha. Urajikiria andu by fire by might ni ndimona guku. Etuwe wabiriria guka nigatha mweke atha? Muinge. Maundu mamwe no nginya meko. Madiko maroria nu guthie. Sokia de haha gaiduma. Praise the name of the Lord. Ngai akoria nu gutuma athie besa ine ciake. Nuna mukirite ki. Duga de haha gaiduma. Nu guya dome athie kugacira ine gwake. Nu direnda gutuma dathime ciana ciake. No sio direnda gutuma athio gimaini mwega mwiri. Na we watumwo somoka haria mutumani atarenda. Simameni kwa miguu yenu. Amen. Funua kinywa chako ambia Mungu nitume sasa. Ambia Mungu nitume katika baraka zangu. Mungu nitume katika utajiri wangu. Mungu nitume katika furaha ya wokovu wangu. Mungu nitume katika mahali ambapo nitastahimili baraka ambazo unaenda kunipatia. Ambia Mungu sasa nitume. I am ready, God, send me. Biblia inasema kwamba alimwekelea makaa moto kwa mdomo ili amkumbushe kile anafaa kufanya. Ambia Mungu akukumbushe kile unafaa kufanya ili ufike mahali ambapo unafaa kufika. Ambia Mungu akufungulie milango ya baraka ili uweze kufika mahali ambapo unafaa kufika. Ambia Mungu nitume sasa katika baraka zangu, mahali baraka zangu ziko. Mungu nataka unitume hapa. Ambia Mungu naomba unitume. Mahali singefika kwenda, Mungu ukinituma nitafika. Majina yote mazuri ni yako, Ee Yehova. Nikupe jina gani kwani ila la kiheri niupokee watu. Sema majina, majina yote mazuri ni yako, Ee Yehova, mwombaji wangu. Thank you. Majina yote mazuri ni yako. Furaha yote nzuri ni yako. Nataka uinue mikono yako miwili hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono ambayo imeinuliwa ni mikono ya watu ambao katika roho zao wako na mahitaji. Kuna wanahitaji amani na furaha katika boma zao. Kuna wanahitaji furaha na upendo katika ndoa zao. Kuna Mungu mikono imeinuliwa, wanahitaji usaidizi wa kifedha. Kuna wengine wameinua mikono, Baba wetu wa milele, wakiwa wagonjwa. Kuna watu wameinua mikono na kwa imani wanakuaminia kitu fulani. O mtu wote wa pararitie moko make ndagothaitha. Kiria moko macio meririe gayuro mahutithia matuku matana thie muno. Ni wega ngai tondu ni watwira ati umuthi wi tayari gutumana na ngai ndaguthaitha ugitumana tumanira andu aya. Andu aya matume mathi kuria gwikwao. Andu aya matume mathi gikeno-ini kiao. Andu aya matume mathi mbeca-ini ciao. Andu aya matume mathi biacara-ini ciao. Andu aya matume mathie mesiaini na aria ange mathie hikoini yesie ciao. Na toru ni mabararia moko na witikio ngai wa matuini ndaguthaitho mahingirie. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kama uko pale na ungependa kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na unasikia sasa wakati ndio umefika wangu kumkubali Yesu Kristo, kuja hapa haraka sana tuombe pamoja na wewe ili umpokee mwokozi. Mutembee na Yesu, utembee na Mungu, utembee na huyo anayetuma watu. Wow, let us appreciate God. Tupigie Yesu makofi mazuri. Watu wanakuja kuokoka. Piga makofi vizuri. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia mwokozi wangu siku zote. JCM, let us appreciate God. We can do better than that. Let us appreciate Jesus. Hallelujah. Nikufurahi. Tutawaombea Mungu awadumishe. Tutaombea Mungu awape neema. Na kile ambacho Mungu hupea watu kwa sababu ya kuokoka, awapatie. Kile ambacho mmetamani katika wokovu, mukipokee. Kile akiamugushiriria wega ine wa Ngai, kiro mukinyira. Wacha tuwaongoze katika obi la toba, ili Mungu wetu aweze kuwasamehe na kuwakubali. Semeni, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi ambaye amechoshwa na dhambi zake. Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeamua kuokoka. Nimeamua kuokoka ili nikutumikie. Ili nikutumikie. Ili usahau na dhambi zangu. Ili usahau na dhambi zangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, niongoze. Niongoze katika, katika utakatifu wako. Utakatifu wako. Nimekutafuta Yesu. Nimekutafuta Yesu. Onekana katika maisha yangu. Onekana katika maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, nifanye rafiki yako. Nifanye rafiki yako. Futa jina langu. Futa jina langu katika kitabu. Katika kitabu cha mauti. Cha mauti. Andika jina langu. Andika jina langu katika kitabu. Katika kitabu cha uzima wa milele. Cha uzima wa milele. Nimeokoka. Nimeokoka. Na nimeamini. Na nimeamini. Mwathani, ishine ciana ciaku. Cuthiriria ni gukwiriria makwiriria na meriria kihonoko. Ngai ndaguthaitha aya kiria kia makenia kihonoko-ini. Ngai witu kiromakinyira. Wega uria mona twinaguo thiini waku, wega ucio uromakinyira. Riri uria mona twinaguo twi thiini waku, uromahumba riri ucio. Ta mutungatiri wao ni ndamamukira nyumba-ini yaku. Ni turi marithagia na tukamahe kiugo giaku Mwathani, o ta uria gitariye, na kumera uria ciiko ciatha ihinguragira andu mirango. Nawe Ngai, moko-ini maku maria mari tha na thayu, mamukira nigetha umehererie ruo rwao, mehererie thina wao, mehererie gicionoko na kinyururi kiao. Maunangire moko ma caitani maria maratuire mamanyitite nigetha magaconoka. Kuma umuthi mambararirie ruhia rwao. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tukimaliza ibada, mtaketi hapa katikati. Pastor Julius atawaongelesha, atachukua namba zenu ili tuwe tukiwaambia ibada zetu vile ziko na madarasa ya new believers. Kuanzia leo tumikieni Mungu na hakuna siku mtaaibika. Salimianeni nyinyi kwa wenyewe. Mwambiane tumeokoka. Mwambie tumeokoka.
mwambie tudumishe. Amen. Ketini chini. Amen. Nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Let us once again appreciate God. Amen. Ndio sasa mnikubalie niite wageni. JCM, it is our giving time. Amen. Unajua sasa wageni huwa wanashindwa. Hii kanisa wakifika giving wanapiganga makofi. The reason into why sisi upiga makofi is because we know why we give. Why do we give? Because it's our mandatory to give. Because it is mandatory and our mandate to give. Praise the name of the Lord. Madhi, yokurikana githungu. Why do we give? Because we love our church. Because we love our church. Karo. Nada you? Yes, sir. Why do we give? Because we are blessed. Because we are blessed. Praise the name of the Lord. The reason into why we give, so that God can secure that which is left with us. Are we together? Why do we give? Because we love our church. Because we love our church. Hi, ma'am. Why do we give? Because we have also been given. Because we have also been. We give whatever that we are given. And when we come into giving, it is not only in the church. Na hiyo huwa narudia sana. Sio hapa tu. Hata huko nje. Pea mtu sweta kama uko na mbili. Hata yeye baridi ifanye nini? Muondoke. Pea mtu kitu kile ambacho uko nacho. Kwa sababu hata wewe ni kupewa, umepewa. Patricia, Bwana asifiwe. You good? Sana tulikutafuta na mama yako, hatukukupata. Tulipata umeenda. Patricia, tumetoka na yeye kishagi kimoja. Amen. The reason into why we give. Now, this is a new insight today. Na mtu aishike, hii ndio nitauliza Jumapili. The reason into why we give. So that we can keep hope alive. Anita. Daugatea. Hope alive. So that we can keep hope alive. Gukuhena example. Kaile tukaka turatho midhirie. Her hope is now alive. Because someone gave. Ogikora mundu muhutu ngitini anyu akwira ni muhutu umuhe mutu umwe tu. You have kept hope alive. Na dwagai tuturagio ni mwihoko. So ririo kahe mundu kindu umuturagiria mwihoko. Joroge ni aheire iratu ndina mwihoko ndigakinya mahiga rucio. When you give, you keep hope. Learn to be givers so that you can keep hope alive. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ukipea mtu kitu kama utampea unga moja, si anakuanga na imani ya kwamba kesho itafika nione salama. Umemwekea hope alive. So even in your localities, become givers so that you can keep hope alive. Why do we give? To keep hope for life. So that we can keep hope alive. Wiri, sasa, kwanu umesikia nja? Uko sawa? So that we can keep hope alive.
Amen. Ambia mwenzako, become a giver. Keep hope alive. Orio siogi, why do we give? Akuiratia. Amen. Simameni kwa miguu yenu tuombe sadaka zetu. Mwathani, nitwagucokeria ngatho. It is our moment of giving because we love our church. Because we love our people. So that we can keep their hope alive from our giving. Hawa watu wanapoenda kutoa sadaka na zaka zao. Damahoera kuona kirathimu. Damahoera gaigo semani ya nawega wakumari furuli wadu wale ya memuoyo. Damahoera kumenyeriru onewe. Ona kuroragu onewe. Kumurikagiru oginyo siya onewe. Ona kutuaragu owega inenewe. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Na ashazu wetu wako hapa. Kuna wengine wako hapa. Watawaelekeza jinsi ambavyo tutapeana. Amen. Jinsi ambavyo tutapeana. To our online church, our numbers are there. That is for your offering tithes or sacrifice that you have. Pay bill number 625. Account name JCM 2023 kama imeshikana. Our M-Pesa number is also there. 0719 80 82 17. It is displayed on your screens so that we give. Amen. Tupatiane kwa haraka kwa sababu nilikuwa nimesema nataka mtoke saa 8 na sasa ni saa 8 inaelekea na nusu. Bado masaa yetu ni mazuri todo kanitha wanywe bypass na mumu bypass mudhiaga bypass uko mulio. Amen. Amen. Our ushers, tuelekeze watu jinsi ambavyo tutapeana. Praise and worship as we do that.